Naam, mtazamaji wa Mteule Rich Production. Leo niko na mtumishi wa Mungu Emmanuel Zakayo maarufu kama Kata kama Unalo. Naam, mtumishi wa Mungu, karibu ujitambulishe. Asante sana. Mimi naitwa Emmanuel Zakayo lakini nangoe Molel. Lakini wananifahamu kwa jina hilo lolotaja wewe. Asante. Leo nimeamua kumfuata mtumishi huyu kuongea naye juu ya neno moja ambalo watu wamekuwa wakijiuliza kwamba kuna maneno huwa anapenda kutumia. Sasa watu wanasema kwamba tumeacha njia panda, atuelewi maana ya hili neno. Kwamba kuna neno la huyu mtumishi amekuwa akilitumia mara nyingi kwenye mikutano, kwenye daladala, kwenye usafiri anapopanda. Neno lenyewe anasemaga kata kama unalo. Sasa leo nimeona nikufuate nikuulize sababu kwamba ulikuwa unamaanisha nini unavyosema kata kama unalo? Maana watu hawajaelewa kwa undani zaidi. Nini maana yake? Ni kata tu kama unayo. Wakati kitu gani? Yaani wewe kata tu chochote. Maana pia kanisani nimeona watumishi pia nao siku hizi wanasema kata. Sasa kanisani kule wanakata vifungo, wanakata nguvu za giza. Wewe hasa unamaanisha nini labda unavyosema kata kama unalo? Kwa mfano uko kwenye mkutano, mimi ni mwimbaji, uko kwenye mkutano sasa ndo unaimba, alafu unaimba lile lisongi limekolea vizuri. Unakuta sasa unajikuta tu umesema, unaambia watu mkono juu. Ehe. Zungusha kata kama unalo. Sasa hapo anaelewa kwamba ni nini kinakatwa. Wao watakata kwa hiyo. Asante. Na kanisani kuna watu walikuwa na kuna tamasha lako nimehudhuria nikakuta watu wanaimba. Kulikuwa kumenoga sana. Sasa ukawa unawaambia watu kata kama unalo. Mama mmoja akakuuliza pale pale. Sasa Masai kwa wasio nayo wafanyaje? Ukawaambia kwamba wasungushe. Wanasungusha kitu gani maana bado unaendelea kutuacha njia panda? Yaani kama una cha kukata tunakupa option nyingine. Ehe. Zungusha. Yaani inua kitambaa chako, zungusha. Pale pale tutakuwa umetusapoti na sisi wengine ambao tunakata. Asante. Na wakati mwingine pia tulipanda kwenye gari, nikasikia uliongea na konda kumwambia konda, hebu kata kama unayo. Konda akakuuliza nikate nini? Kumwambia si ukate chenji yako. Sasa ili neno pia mara nyingi limekuwa likihiti sana sehemu nyingi kwamba kata kama unalo, kata kama unayo, zungusha kama unayo. Watu wengi wamekuwa wanajiuliza maswali, ulikuwa unamaanisha nini hasa? Tofauti na kukata mapepo, kukata vifungo, kuna neno gani hasa ambalo ulikuwa unamaanisha? Yani kwa mfano unapompa mtu, unampa conductor hela, unamwambia kata. Sasa yeye akikuuliza kata nini, unamalizia tu kata hela yako. Kwa mfano kama ni kwenye mikutano, kuna vitu vingi vya kukata. Mfano unasikia wahubiri wanasema kata, kata mapepo, kata dira. Sasa hapo na mimi nikapata changu kwamba na sisi tukate kama tunayo. Hata Daudi alikata mpaka mavazi yakadondoka. Kwa hiyo na wao wakate. Asante. Nafikiri tumepata maana kamili ya neno kata. Kwamba alikuwa anamaanisha kwamba kuna vitu vingi vya kukata kama labda vingi, mfano vingi sana. Mfano hata mtu anakuambia, anakuelekeza uje kwake. Ukifika mahali fulani kata mkono wa kushoto. Si unaona amekata? Kwani angekata hicho ambacho wengine ninyi mnafikiria? Hata kata kona. Sasa tukiwa kanisani ukisikia kata nira za mashetani. Kata, utapeleka mawazo kwamba ni ukakate nini, utakata tu kwamba tunakata mawasiliano haya haya na haya. Kuna sisi tulipopata vibe likija kwenye mkutano ndio unaambia watu kata kama unayo. Sasa hapo wengine watakata hicho ambacho unaona cho kufikiria hapo kwamba ni nini cha kukata. Mfano tu nimalize kwamba hata ukifanya hivi umekata tu. Umekata nini? Umekata. Bwana, ili neno limekuwa likihiti kinoma noma kwenye mitandao. Watu wakimkuta mtumishi wa Mungu awaiti tena jina lake Emmanuel Zakayo. Wengi sasa hivi wamekuwa wakimuita kwa jina la kata kama unalo. Na nimeona nimfuate. Nafikiri pia mpaka hapo umeshapata maana kamili kwamba anaposema kata kama unalo, anamaanisha kitu gani hasa? Umesikia kwamba kama ni kanisani watu wanakata vifungo, wanakata mapepo, watumishi pia huwa wanatumia hilo neno. Na pia kama ni kwenye gari unasikia kama ametoa nauli, utasikia neno kata ili nakatwa chenji. Na pia kwenye kuimba sungusha, sungusha kitambaa, sijui umepata maana kamili. Mtumishi wa Mungu pia kuna watu pia wamekuwa kibarikiwa na huduma yako. Wakitaka kukuhitaji kwenye huduma zao labda, mawasiliano yako unaweza kuwapa? Kwa kuwa hata mimi nawahitaji, ni kuna simu, kuna mitandao, YouTube zipo, lakini kama ni simu ni 0764935226, alafu kuna 0624091399, unanipata kwa moja. Alafu nikikupigia, kama wewe ndo unanitazama hapa alafu ukanipigia, wewe sema tu vipi mzee wa kata, alafu na mimi namalizia niko hapa mzee wa kuunga. Bwana, umesikia jina lake halisi kwamba sasa hivi sio Emmanuel Zakayo wala Masai, jina sasa hivi ambalo lina
pamba sana ni kata kama unalo. Ndio jina halisi sasa hivi ambalo wanatumia sana. Na mtandaoni pia sio mimi natumia, nyie ndo mnatumia. Ni watu wamekupa hilo jina kwamba ndio jina la usanii kwamba sasa hivi hawakuiti Emmanuel na kuita kata kama unalo. Na pia kwenye masuala ya mtandao unapatikanaje? Hivyo tunaandika tu Emmanuel Zakayo usio kata. Maana utaweza ukata ukate simu yako. Naam, mtazamaji wa Mteule Rich Production, mpaka hapa nafikiri umeshapata maana kamili ya neno hili kata kama unalo. Watu wamekuwa kijiuliza maswali kwamba huyu mtumishi tumebarikiwa lakini kuna sehemu anatuacha njia panda kwamba hatujaelewa maana hasa ya hili neno kata kama unalo. Lakini mpaka hapo ni kuambia kwamba umeshapata jibu kamili kwamba anamaanisha vitu vingi, kwamba ukiwa kwenye usafiri wanakata, ukiwa kanisani wanakata nguvu za giza, ukienda sehemu kukuta barabara inaelekea upande mwingine unakata kuona. Kwa hiyo nafikiri umeshapata maana kamili ya hili neno kata kama unalo. Kwa hiyo ukiwakuta wambea wanaongea mahali, tumia tu jina la Yesu, kata mawasiliano yale. Mchumba anakuzingua zingua, kata. Asante sana, mpaka hapo ni kuambie bye bye, zina la ziada.